I pray upon Christ who's the King of Kings, and when I do that, my mind will listen, satisfy, Jesus purify, notify. Hey. Huh? Mm-hmm. About six years. Yeah. Kwa hii industry na sijatoka kutoka ile venatakana. Sasa kwenye ngoma zaanza kupenya, ndio sasa naokoka. Sasa nilikuwa nauliza God, why did you save me? At the time when I'm getting to make money. When I was in the incubator, in quotes, nilikuwa naona, mbona ukuwa pale na mimi? Impossible is nothing. Eh? Impossible is nothing, man. I can tell you. So you don't aim high. You shoot high. You shoot possess high. And when you have it, and you proclaim. God, you proclaim. And if God is your sponsor, my friend, yeah. The rest will run away. Welcome to this episode of History Makers, a show which brings to you all the celebrities, all the big guys you want to hear about, and what they have been through, what they are going to tell us in their next lives, what is their political inclination, and many more which you've not heard anywhere before. On this episode, I'm with the one and only Rafton, Rafware, Omwana wa Ingwe. Bwana sifa na chalu. Bwana sifa. Uko fiti? Kabisa. Hey, thanks for having me. It's an honor, man. It's been years, bana. Hey. Na naona bado umekaa tu fiti. Hey, bwana. Naona nowadays naona you are adding more weight, Raf. We were slim together. What happened? Nilichukuliwa. Yeah. Na mimi unajua kama mlivyo ya kukula hii hakunanga ku hustle hapo. Eh? Na kujanga naturally. Unajua mimi na wewe, wewe, I know we have eaten together in many places. Kosewe. Ugali tatu. Mara hiyo hiyo. Lakini mwili yako naona bado ni ile ile ya 10 years ago. Ah, siri ni nini chalo? My friend, I've been running every morning. You've been running 15 kilometers daily. Sawa, nitaanza kukimbia bwana. Ah bwana. Itabidi hii siasa nitaanza kukimbia. By the way. Yes. You are going for senatorial seat. Yes. In Nairobi. Yes. What is the plan? The plan is very simple. Mm. You know, I'm happy by the things you've just mentioned. Umesema tumetembea nawe na Nairobi. Yes. You know, in the music industry now, I'll be celebrating my 21st, or is it 22nd? 21st anniversary, yeah. If I'm not wrong. Eh? Yeah. Na tumekuwa hapo, tumekuwa kwa hizo magatas, tumekuwa kwa hizo matunnels. Yeah. And you know, the beauty about my life is I was born in Pumwani, mm-hmm. in Nairobi. Mm-hmm. I was raised in Umoja One. Then my dad, Umoja Renegade. Oh, wanajua, boss, wanajua. 3560, wanatambua maze. Yeah. And then the beauty about that also, I happened to, when my dad, you know, relocated to Kakamega, yes. to Kenda village, Kakamega, St. Mogo. Mm. So I know both lives. I know the city life, I know the rural life, but hapa mtaani sana sana. Vijana wanalia, wanasema, our party, you're their national cake, you are fiki, which is very true. So, nilikuwa nalia sana. You are a witness that I've really fought for this music industry. For long. Nimekuwa hapo nikipigana na placards, nikisema mazee hizi, MCSK ifungwe, Gava ipatiane more airplay, Safaricom ilipe more. And you know, I discovered that I'm an outsider. As a young person, I have so many contacts to so many legislators, so many influencers. But you see, you are an outsider. Ukipatiana kitu, mtu anaamua kuchukua ama asichukue. Yeah. Tumepushi kitu mpaka to the parliamentary committee. Yeah. But some were taken seriously, but a bigger chunk iliachwa nje. Then, na come to realize, pia wale wasiwanduthi wanalia hivo. Farmers wanalia hivo, young people who are farmers. So I said, apana, if you are not on the table, then you're on the menu. So nikasema unasema unakuliwa. Unakuliwa mbaya sana. Nikasema now for once what does it take for you to become a leader? So I've consulted widely and people are telling me, Rafton, we need new faces, we need young faces to go and represent us in the legislative corridors. Ndio sababu nimeamua kupigania kitu. And you didn't want an MCA, you didn't want an MP. Yeah. Unataka Senate. Sasa, unajua, mii nimeambiwa hiyo kitu sana. Kila mtu ananiambia, mazee, Rafton sungeanzia MCA, sungeanzia sijui MP, sungeanzia mahali. Mii niko zile, unanijua, mii, the sky is the stepping stone for me. I've never been mtu wa kushuti chini, tangu unijue.
unapiga juu napiga wewe unakumbuka nikitoka secular nikuja gospel everyone told me there's no industry yes, yes. There is no office called gospel in this republic those years yeah. Tukiwa na Henry Mutuku yeah. Na tukiwa na RK ngoma za kwanza zikaanza kutoka ni Okelia Moko Mwikulu Manzio Mana Shama you remember yeah. and now look ikafika mali hiyo ndio ikakuwa the number one bracket ya music industry in this republic so what's wrong with the senate in fact mimi najiuliza mbona sikuendea uprezi unanishika buda so mimi sijai jiangalia kama mtu mwenye akona inefficiency. Okay. As long as God is with you and your heart is clean and you have clean motive, I don't see, no man is limited. So have you picked the party which you'll run on? That's another challenge that I'm having. I've just gone onto my social media platform and then niko kwa ground. Nauliza wase. So, ukienda kwa social media platform yangu, hapo nimeuliza very directly. Niingie kwa baba, ama Azimio. Ama niingie Azimio, ama niingie Wilbar. Me, I'll not hide. Nimeuliza swali very openly. So, wase wanarusha ma answers hapo. But in a week's time, I'll tell you openly. Mimi sitakuwa na noma. Because, tena kitu inanishtua maze, I have friends from both sides of the divide. Yes. Lakini sasa mimi nitaenda na hizo votes. Eh, kwa sababu watu wananiambia landscape ni different. Kumbe different counties have different preferences. So mimi in Nairobi County na ngoja hizo results zitrickle in. And Nairobi is a universal sort of everyone. Cosmopolitan. Yeah, cosmopolitan. Exactly. Yeah. Exactly. So me I'll respect whatever they'll tell me, but I can assure you I'll not be intimidated by anybody. Whichever anakuja kama opponent, mimi nitawishia success. Kwa sababu wengine wananiambia mazee rafu natupa mbao, sasa umeacha church, hii ndio kitu ilifanya sijui wanapatia mpaka example sijui Bishop Mwiru, sijui nini. Mimi niko hapa, mimi niko hapa naambia I was a leader even as a gospel artist fighting the CMOs, fighting government wakati liko play hizo percentages less than 10% yeah. and no one ever told me now na derail but sasa sublimenda on a national platform everyone is happy now but I'm happy because times have changed vijana wananiambia by the way they're very serious tunataka mtu mwenye akona hati ya vijana na ni sura mpya wamesema in fact Charles I'll tell you the latest statistics from the IBC is stating that young people have refused to register. Umeona registration imeenda chini sana. That's why they're saying hawapangwingwi. Hawapangwingwi wamesema mchagueni huko mjieke because whether tunapanga hizo laini or not. Bado mnatupanga. So this time round atupangwingwi tumekata. So me I'm here to tell them they have a reason to register come February. We need to mobilize and you know nimeleta a new revamp in the registration of new voters. Kuna kura mingi sana huku nje. Watu wamekata kuchukua kwa sababu wanasema why should I go queue and then wale tumse hata mwenye sijachagua. Yeah. So trust imeenda kabisa. Okay, we just wish you the best and thank you. In your Azimio na Azma. Yes. Amen. Amen. But let's go back a bit to musiki. Yes. Let's get back to the days of Henry Mutuku when he's Mwihulu. Yes. And then the Shama guys, you, RK. Yeah. Mbuvi. All over. Yeah, all over dancers. Pete was there slightly before us. Yeah, Pete Odera, the Heart, of the course. The heart was there, yes. Yes, when Eric... Eric Wainaina was still in doing Fiber gospel Life. With Bob Kioko. Bob Kioko, yeah. Yes, so, and Victor Sey. Yes. Yes. The transformation. Yes. Let's go to the transformation. Yeah. Remember you guys came into the scene when Mary Atieno had was the in... the most gospel Kasanga's Mary Atieno, Arusha Choir, Morogoro Choir, these big choirs. Yes. What would you say was the influence? You know, many times when I tell people that I was a secular artist for almost like 6 years in this republic, people don't understand. Yeah. But you know, immediately I cleared high school, I ventured into raga. And you remember, by God's grace, some of my songs were really club bangers. The bangers, yes. Exactly. So, and it got to a point, again, I was not content with my life because I started losing very close friends. Unakaivi, unasikiaka, unakumbuka grupe neto Wantumoja, unasikia Kidusha Medai. Yeah, Wantumoja, of course. Exactly. Redsun was part of Wantumoja. Shakirandix. Redsun, Kidush, and Lyrical Eric. Yes, Lyrical Eric. Yeah. Yes. The one went to Moja. Yes. So, you know, you're so close to some of those artists. They want to see them die.
unakaka kidogo hivi unasikia atuti kuja, atuti go. Atuti Wiki Mosh amegongwa na basi hapa from Chaguo Latini Awards. Yeah. Kidogo unaka hivi unasikia K-Rap sijui ametoka ni Nyahururu na Cross na Kuru ameshutiwa. Ndani ya Matri amedai. Mm-hmm. Unaka hivi kidogo huata I think it was it Uhuru Park kama ilikuwa ni wapi. Mm-hmm. Tunangojea Nameless atoke na Kuru na Isa. Yes. Unasikia wameanguka na Pajero, Isa amedai. Yes. And then you're like, hey, am I missing something? Mm-hmm. And that's just to mention some of them. Sija mention hapo King Kong, sija mention hapo Poxy Pressure. Mm. Sija mention many artists. Mm. That I cannot even mention. Mm. But I didn't have the inner peace, I'll be very honest. Yeah. Because that time nilikuwa naishi umoja tu. Mm. Nilikuwa mtuma dem sana, nilikuwa msema kuringa, yani najisikia mimi ndio jogo. We star. Eh, mimi star ambaye nikaenda hivi show, kila mtu ana recognize. Mm. But nikirudi hivi mtaani, sina peace. Alafu pia, madem ni noma. Mm. Mimi ni village boy, nimetoka mahali nime Chaloba. Nimeona kala ya Nairobi buda ya dao. Nishaangukia. Umesema na wazee, kumbe hiyo server ina serve mazee watu wengi sana. Nikagundua tuko mtu ka ngiri so. Mazee nilipata chest break. Sina dough, sina peace. Ule mama nimeaminia ameniplay kwa mbuda na baba mzee kunishinda. So mzee niko confused actually. Na unajua na understand vijana sana hiyo time unapigwa na vitu hauna kakitu lakini unapigwa na vitu mob at the same time. All things, all disasters are meeting in your head. Yeah. Hauna do, hauna keja. Ule mtu alikuwa anakupatia ego ni uko na mama. Alafu unakuja kugundua ni player wewe ulikuwa tu kumpatia doza coffee ama fair. Yeah. Alafu unakuja unagundua mazee pia tuko hiyo time airplay ilikuwa ni ngumu sana. Yeah, less than 10%. Exactly. So less than 10%. There's no airplay. Guarantee that your song will be played. Yes. Sasa bado unasukuma ngoma hazichezwi. Suicide inakuanga haiko mbali sana. Yeah, yeah. So nikakuja mali nikashindwa move kabisa. So mimi nikatan kwa God nikaokoka. Na baada kuokoka I can tell you hiyo swali, sorry nime take long, but iko sawa, iko sawa. Yeah, ilikuwa ni mpaka nikupatie hiyo history kidogo background. Exactly. Watu wananitanga baba wa Kenyan music, ati napenda history sana. Sasa lakini we have to know where you're coming from for us to know where we are. Na mimi ndio godfather wa showbiz. Ndio hiyo sasa. Hiyo nakubali. Godfather. You nati. Sasa chalo. Nika baada ya kusave ikaonekana I had a very big secular song. It was called A Simple Face. Yes. Nilikuwa nimetoa moja na Ogopa. By that time, Ogopa ndiye alikuwa ametoka Pakistan. Lucas. Lucas Bikedo. Yeah, Bikedo ndiye alikuwa ametoka Pakistan. Mm. So nikarekodi ngoma inaitwa Meh. Baada ya Meh nikafanya nyingine inaitwa Simple Face. Mm. So everyone was so excited. Ngoma yangu sasa imepenya hivi na mimi nimeokoka. Mm. So nakumbuka hiyo time nikikutana na RK akiniambia, "Mazi, don't perform that song." Mimi niko zile za to be honest, ni kama nilikuwa mad at God because nilikuwa nimehustle, nimekwambia for about six years, yeah. Kwa hii industry na sijatoka kutoka ile venatakana. Mm. Sasa kwenye ngoma zaanza kupenya, ndiyo sasa naokoka. So nilikuwa nauliza God, why did you save me? At the time when I'm getting to make money. When I was in the incubator, in quotes, nilikuwa naona mbona ukuwa pale na mimi. Mm. Saizi nimeanza kutamba, mi bado ni mtoi, lakini naweza jua shop ni ile, umenishika. Mm. So ule madha mwenye alikuwa kwa hiyo studio, alikuwa kwa Mrs. Mwaura, akaniambia, you can never outgive God. Trust him and let go. Wacha na asira. Yeah. So mimi nikam trust fully hivyo. So by the time tunaokoka, you are very right. There were no individual artists as per se. There were more of choirs and groups. Yes. Ume mention, kama hiyo Heart the Band, Pito Dera had a choir, if I'm not wrong. So kwanza kwa individual in the gospel ilikuwa imeanza kuwa very difficult. Tulipata lots of resistance. But mimi nakumbuka before niokoke, hiyo ilikuwa the year 1999/2000. Nilikuwa church KG Buru. Mimi nimekuwa msewa Buru my life for a very long church KG Buru. So nilikuwa na pray hapo hivyo. The reason I was praying is because sikuwa na mpango. If you remember, that's the time Shaggy alikuwa ameka carnival, kuna dema aka commit suicide. Yes, juu alikuwa amekatazwa kwenda carnival. Exactly. Yeah. So pia mimi nilikuwa nimekatazwa kuona Shaggy due to my economy, yani economy ndio ile nikataza. Sina fare ya kufika tu hapa carnival la Gata Road. But when I was praying, God akanisho, maze, you're misleading these young people to hell. Me, I want you to show them the right way. Nikaona vision kabisa, nikaona vision ya globe, nakumbuka nikiona globe, but there were clouds on top of the globe. Nikaona Africa, nikaona Asia, nikaona kila kitu. Akaniambia,
I can give you all these things, but don't follow me because of these things. Follow me because I want you to redirect these people to me, as in to God himself now. So me wakati niliokoka nikajua nimesikia hiyo voice. But nakumbuka shangu ya kwanza ilikuwa ni Kisumu. Mapasi kwanza wakasema, mse atapeleka watoto kwa klabu. But I held on, because it was not fashionable to have individual artists. Hata wenye walini ashen to gospel, umeisema vizuri, ni Shama. Henry Mutuku, by that time, alikuwa backup artist wa Peter Dera. Umenishika. Yes. So, being an individual, kumbe God was starting a new thing. Sababu, mimi nilikuwa msewa raga, na hiyo ni kitu niliona sana Eastlands. Reggae is very big in Eastlands. What do we understand? Awelewi roots and culture, dancehall, raga. I understand how it's bigger than a religion in Eastlands. Na imekuwa replicated in slum areas all over the country. Na sasa imefika mahali mpaka sasa mababi wamembrace. Reggae went uptown. It went uptown. Umeni understand? So ilikuwa inakuja ni kama storm. So God alikuwa ameniordain niende kwa club ni guitar wase. Nioneshe kuna God. That's the reason why I ventured in as a solo artist. Na mimi nashukuru Kenyan industry sana kwa sababu nakumbuka hiyo time nimekwambia tulikuwa tunangoja Isa na Nameless na nikasikia Isa amedai. It is because ilikuwa ke ilikuwa Uhuru Park show ya Uhuru Park. Ilikuwa the big show ya Uhuru Park. Yes. Ilikuwa some American band. I can't remember. Yeah, there was an American band. I remember na tukapio ilikuwa kama kama size by the way. Tukambiwa Isa Paston. What do you mean? Yes. Monski na Nameless pia alikuwa kwa hiyo gari na kaka hospitali. So what I thank God is, watu walikuwa wananiambia nikiokoka nitakana ni isolate nimbe kwa machache. Lakini mimi nilikuwa nimejua mimi nimeitwa kama Samson nirudi Philistine nipigane na masojas wa huko. So mimi nilikuwa napatikana kwa shows mob sana za kina Majize, Poxy Pressure, Jack Marley, Nameless, Isa, K-Rapt. Hawa se wote nilikuwa na kuna wanaona gidi majimaji, K-Shaka, hao wote walikuwa wanapiga show lakini draft nimekuwa hapo katikati. Ilikuwa ku bring a new revival. And it worked. Maze Charles uliona ilifika mahali ikawork vipoa sana. Because I remember that at that time ile song yenu ya na Henry Mutuku. Sifu Bwana moyo wangu usichoke. I pray upon Christ who's the King of Kings and when I do that my mind will listen, satisfy, Jesus purify, notify. Sifu Bwana moyo wangu usichoke siku zote. That song. That was a marvelous hit. Now, by the way, you just know, you request Juni song Yatano. Before that time, nataka ukumbuke, tulikuwa na Mwikulu. Yeah. Then, baada ya Mwikulu, nikakuwa na Tsinyanga Tiwere. Baada hapo hivyo, nikafanya nyingine, ilikuwa inaitwa No. Hiyo ilikuwa ngoma ya tatu. Ilikuwa ya tatu. Sasa ulipo release May. Ukiwa bado secular. Yes. Alafu katoa simple. A simple face. Simple face. Yes. Then you can get saved. Nika get saved hapo. The country went to the first song was Mwikulu. Mwihulu. Yes. Ile ulishoot Kakamega. Hiyo nilishoot Kakamega niko kwa heart. Yeah. And that's another thing nilikuwa nimeonacho niambia vijana. Many people then wako mapias wangu best wangu wako wanataka kuonekana wasiwageshagi ilikuwa ni old fashioned wewe mse wao cha wewe wakukam. Yeah. Unashika. So watu walikuwa wanajaribu kuji separate from their roots. Yeah. Mimi nikasema I'll be very intentional. I'll go where I was raised. I was born in Nairobi, but I'm a lawyer from Kakamega. So I'll go there to show people that being an African who's proud of his culture is fashionable. And it worked so much. And I think it's because silently, watu wanatakanga kuwa affiliated na their roots, but wanacheka. Wanaogopa. Wanaogopa. So ni kama hiyo ilikuwa a representative. Wakishika hiyo Mwikulu, ni kama wanafeel, I've done what Rafton has done. How did you bring Churchill to the village? Churchill ni mse mgine wajabu sana. Sasa KG Buruburu ni church moja maze imenacha. So many creatives. Ukiangalia yes. Danko, Alvo, Daddy Owen, Churchill, Rafton, Ambassador. Hawa watu wote wametoka KG Buruburu. Yes. Kwa sababu ilikuwa na culture ya talent show. Ilikuwa ni every time, yani naweza sema walikuwa make a platform to the young people. And I think this is a challenge to the new churches. Let the young people flourish in church. Because if you don't give young people what to do, they'll give you what to do. So sisi tulikuwa tumepatiwa hiyo liberty. Yeah. Na kina Pastor Elvis, Pastor Deno, Pastor Reverend Pius Tembu, whom I respect so much, ya kurun with the creative department. Sasa tulikuwa na organize. Hata si mimi,
wasi uko church tu walikuwa na organize every vacation iko ni April, August ama December kuna talent show. So hiyo ilifanya wase badala kwenda Florida 2000 penye tulipata kina gidigidi na Red Sun. Yeah. Sasa wako majimaji au wote walitoka F2. F2. So ikawa church it's another F3. Sasa wanapata opportunity ya kuna cha their own na ku establish. So Churchill mimi nilikuwa Sunday school teacher KG Buruburu pia akapenda kuwa Sunday school teacher. So tuko nakutana tu tunakutana church watu wao wanapenda walikuwa wanapenda jokes za church ni noma sana huyo mzee. Yeah. So hapo ndo tulimit na church tukakuwa mabeste. So nikamwambia actually alikuwa ameanza alikuwa KBC akitangaza ball hiyo time if I'm not wrong. But nikamwambia nataka kufanya video na naifanya Kakamega. Nimekuambia Eastlands wasee walikuwa plotless, wasee wako jobless. So ukisikia trip sasa hiyo ndio Naivasha yenye iko around. Hakuna Naivasha nyingine. Nikamwambia tuende Kakamega tushuti kitu kwa village, tukapata kuna mdem fulani alisponsor hiyo Nissan. Anaitwa Sister Matara, God akubless sana. Akatoa hiyo Nissan, nilirusha wasee ndani tukaenda kwa tukaenda sasa hiyo haunaona huko. Hiyo ndio Isimba ya Rafton. Hiyo Isimba ya Rafton. Isimba ya Rafton. Churchill walikuwa hapo na kina Danco. And they had a ball. Mother kawa treat poa na ikakuwa video ilikuwa poa sana. A video ilikuwa kali. Sijui, but I thank God nilikuwa na hiyo concept. At that time niliambiwa, it was ahead of its time. It's ahead of its time. Yes, yes, yes. So then how did you end up doing collabs with Henry Mutuko? I believe one of the finest female singers we ever had in gospel. True. I give it up to Robert Kamanzi, sababu RK, ndiye alikuwa producer wetu sisi wote. Yeah. RK had this thing like a Mourinho. Yeah. He could spot talent, nature. Yeah. Na najua nikichukua hii voice Pogba na nishikanishe na Mariga na niongeze hapo Messi itakuwa wonder team. Yes. That's RK for you. Alikuwa tough but akona very serious coach eye. Alikuwa anaweza chukua watu waeke pamoja na inawaka. So RK had known Henry Mutuku independently, mimi alikuwa amenijua independently, Shama alikuwa na. So this day I'm going to the studio, then concurrently kumbe tulikuwa nafanya albums na Henry Mutuku lakini yeye ni client wa RK separately, mimi ni separate. Yeah. So one day tunakuja tunagongana. So Henry is this church girl. Yani yako huko ndani ya tent ya tent, yani Holy of Holies huko. Yes, huko. Yani unamjua? Henry mazee mtu mpaka anaweza preach ya shadow yake yokoke. Henry akishafunga kitambaa, ucheze. So ako huko kabisa. Mimi naye ni mse ma club. Nimetoka club ile kabisa. Mimi nilikuwa msema dem ma club. So nakutana na huyu church girl mazimu humble lakini very very prayerful. Yes. Very very powerful. Henry ni mtu alikuwa anaweza kuangalia hivi, anakuambia things about your life. Anajua ama anaangalia yule msichana anakuambia msichana kwa hivi na hivi na hivi. Na ukifuata unapata ni kweli. So I think Arkel alikuwa anashindwa tuta combine aje. Yeah. Kwa sababu anasikia sauti ya Henry ni poa. Bezi ya Rafton ni poa. Fiti, but Henry background ni ya choir-ish. Yeah. And be careful with whom you are associating with. Yes. Mutaratara wanaitanga hivyo. Yeah. Rafton on the other side is a wild dog. Yes. So selling Rafton to Henry Mutuku is very difficult. Very difficult. Very difficult. And that's when I think movie. Yeah. Movie now he was like a cartoon. He's like and movie is interesting. Exactly. All the time. Movie all the time. So he was the step down. Yes. Between me, Henry RK. He had a cyber cafe in town hapo. Alikuwa na host poa. So before you get into the studio anakuweka kwa cyber, anabuy madishi, tuna fellowship actually. So to break the ice. Yeah. So I think slowly and just started trusting RK and I. And then that's how we ended up now. In fact the day we did Usichoke, it was not my song. It was actually Henry Mutuku's song. Yeah. So tulikuwa tunaingia majioni. RK alikuwa ameshafanya mastering yangu. So me I think I was to I remember nilikuwa nimetoka Kole, nilikuwa Bifa hiyo time. So nimetoka Buru nimekamtao sababu nilikuwa na night shift. Henry alikuwa na day shift saa ende home. So by the time Henry anataka kuenda mimi ndo nitakuanza session. RK akaanza kufanya tin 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 hizo ndio kiza Usichoke. Alafu mimi nikafanya igi igi. Then RK akasema ai this is sounding good. Henry akaanza ndeke na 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 and when we did that song it took us less than 1 hour. Ilikuwa imeisha kabisa. That's how we did that song. Na kutoka hapo
we clicked with Henry just like that. Ivo kutoro was marafton we inaka una Mari Henry. Mnyinyi inaka mna Mariana. Eh, ilikuwa very close relationship. Very, yeah, but mimi niambia ngase si waliwe wote ni wabaya. Mimi nilikuwa najua chali ya Henry. Eh, and to Maish. Yes. So I had to respect him kwa sababu pia sinakwambia nilikuwa nimepata heartbreak. Ulingia umoja umefikia huko Kakamega. Ndio sasa. Nilikuwa nimepata actually yangu ilikuwa chest break. Umoja renegade. Renegade mtu alipita na mama. So nikajua uchungu ya kuchezo. Kuchezo nilikuwa sasa. So nika respect Mike mpaka sasa hizo wamemariana. But we were very good friends with Henry Mutuku. Yeah, very good. Yeah. Yeah. So then umoja had wantu moja. Wantu moja walikuwa kutoka umoja. Walikuwa natoka hii barabara inaitwa nini wayakiwe Kangemi. Oh, Kangemi. Kutoka Ungem. Nadiri kwa Ungem. Ya. Ungem. Yes. But ukakuja ukafanya song na kina yes. Emoji. Yes. How did that come about? I like the fact that you mentioned umoja. Umoja ama let me just say put it ni pati blanket nini Eastlands. Yes. Is a hotbed for talents. Kiangalia kina Bamboo K South. Yeah. Kiangalia nimekumentionia kuanzia kina Mashaka D. Kala Mashaka, Jackie Male, Poxy Pressure. Yeah. Wale walimba kati ya Manu na Senali. Dry Gin and Fracas. I mean, the list is endless to date. So mimi naweza nikasema tabu za Eastlands ni mbaya lakini pia ni poa. Ukizi interpret the wrong way unaingia into crime and drugs. But uki interpret the right way unakuwa very outstanding in this community. Somebody told me you can only run as fast as what is chasing you. If you're being chased by a cat, there's a way you'll run. If you're being chased by a lioness, yes. So Eastlands kuna malioness, yani life crisis. Ukicheza unasikia mita inalia ti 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 nitakanaweka stima. Ukicheza ma landlord ni wale wa kung'oa mabati uspo. Usipolipa rent. So life inakupeleka teke ile ujeiona. So may think Eastlands really helped me. It can harden. I was not expecting favors from any radio any station. Yeah. Ili insaidia sana. Umeongea juu ya emoji hiyo ni baadaye. Hiyo emoji ni mimba nao 20 juzi hata kabla hiyo ni mimba nao. Wacha kwanza turudi huku nyuma kidogo. Turudi nyuma. Turudi nyuma ndio. Turudi nyuma kidogo. Turudi acha turudi tuanze kwa mahali tulikuwa pale. How you influenced Owen? Yes. Unakumbuka wakati Owen yeye alikuwa member wa Renegade kabisa yeye. Umoja Renegade alikuwa Bobo Shanti. Bobo Shanti kabisa. Yes. And then you are in gospel umetoka. Yes. Afya Center mnangoja kupiga show. Yes. Umesikia Daddy Owen kicks fracas. Yes. What came to your mind? That day, you know, me, I must say, may God rest my dad's soul in peace. Sababu alikuwa mse mzae, lakini alikuwa very wise. I remember that day, my dad, ilikuwa show actually ya Lakidube. Yeah. Ilikuwa bado inafanyika hapo, ni Uhuru Gardens, iko hapo karibu kanivo, niitwa? Yeah, Uhuru Gardens. Exactly, that show was actually at the Uhuru Gardens. And ilikuwa into a beat of the season. Beat of the season. Yeah, ilikuwa imeletwa na EABL if I'm not wrong. Yes. Tusker. Yeah. EABL. So my dad, I remember Owen and my dad, they love football so much. Me na hate ball. Yeah. Lakini hao walikuwa wanapenda ball sana. Hata saa hiyo Owen anapenda ball sana. Mbaya. Yeah. Owen ni fanatic. Kaanza kumwambia ni ile tu ameokoka. Hata sasa angekwambia hapa weka bet hapo usiweke. But I remember that day umuhimu wa kusikiza mzazi. Yeah. My dad had cautioned us. Yeah. Akatuambia msiende hiyo gig. Yeah. Lakini yeye ni kakahepa. Nakumbuka ilikuwa ma 6 hivi 7 akahepa. Yeah. Mimi sasa wase walikuwa nashangana mimi sana. Mimi tangu hata when I was in secular, I never used to drink. I never used to like clubbing. Yeah. Hivyo tu nilikuwa mtu napenda kukaka kwa hao. Yeah. So wase asimative unaimba una rap wewe sasa ni gangster. Z yeah. Mimi nilikuwa sipendi. Yeah. So kwenda sasa sipendi sana juu sasa niende nilipe kwa nini? Mm. So wewe nakahepa nakumbuka. Na alikuwa na mabesti yako humo team ya Magondi. Na ile Bobo Shanti ile Bobo Shanti kabisa yeah, sasa. Hiyo yao. So kuna mbogi yako nayo. Hiyo mbogi ni ya wale wasee wa Mauradi. Yeah. So Owen akaenda hiyo gig but those gigs zote zilikuwa zinaisha the same. Yeah. Show za reggae mpaka leo. Watu wanaibiwa. Lazima lose phone nini? Yeah. Na kumbuka hata best yangu
alipigwa sijui ni aje jeans. Ushaona mtu anashika mfuko wa jeans anaenda nayo. Au magundini wa Dandora haki ya nani? Dandora. Mimi nakwambia hakuna gundi anaweza iba mfuko wa jeans. Unajua wako. Unapigwa marivet, marivet. Akatoa. Au anatoa, anatoa hiyo simu inatoka na mfuko. Sasa sasa nikidhani wao ni pia alikuwa amerikutawa. Ah boys. So sasa wakaenda beat of the season Lucky Dube in Kenya. Baada ya show kuna kuangana wizi madeni kurepiwa manini commotion watu wampigwa machupa hapo. So I think now mathri za umo za wapi zilikuwa zinaanga huko ni culture za route zote zinakam hapo hivyo zinapaka hapo nje zichukua ziki. Sasa kumbe wasa walikuwa michora wa hijackio mathri sio ndo unasafisha kila mtu hapo ndani. So the problem was our say au ji spread out kwa mathri. Hiyo genge hiyo kama unapata mtu mbili nyuma, mtu mbili katikati, mtu mbili mbele. Na mmoja kama ni ya kichwa kando ako kwa dere huko kabisa. So anza kwa mtu sita saba. So that's what happened. Owen alikuwa mwisho huko nyuma kabisa. So I don't know what happened. I think walitembea tembea wakasanyia wasee hizi za unajua hii ya gun huwa ni the last resort. Yes. Lakini ukisafisha wasee na hizi mafone na hizi pickpocket, ukiona uko poa inaje utoe gun. Auna. So I think hiyo day ilikuwa poa sana. By the time watu wanafika tao, wale wasee walikuwa wameshuka. Sasa Uluya inasumbua Owen. Amebaki hapo. Amebaki. Anaambia watu kila mtu lala chini. Sasa najua kuna msa atasema huko hivyo. Lale nijini. Sasa the guy found himself alone kwa mathri. Kwa mathri na kwa nyuma. Kumbe hawa ingine wameishi. Na unajua tu understand your logic. Kwa sababu they don't understand that era. Chalo tukua naenda kwa mathri. Yes. Manapangwa kwa viberiti. Manapangwa kabisa. Uwezi yona mtu wako 1 meter away. Uwezi. Kwa sababu ime. Anumejaa mpaka kwa lane. So that's how it happened. Na sikuizi watu wajaa hivyo. So mtu anaweza sema kwani hakuona. Ungeza ona. So hapo hivyo hapo afya center ile kwa hiyo chuo roundabout hiyo exactly hapo for number 11 111 hapo mbele exactly hapo ndiye alipigwa mob justice jamani alipigwa alipigwa actually a friend of mine pia alikuwa hapo akahepa aliniambia vile una brothako akipigwa nilijua besi yangu anaitwa Henry akasema nilio na brothako akipigwa nilijua nikibeba mdomo tutachanganywa na yeye. So it was by God's mercies. So mimi na remember ilikuwa kitu 1 o'clock umoja sasa mimi niko umoja nasikia msia anagonga room yangu Smith nifungulie. So mimi nikajua si amerudi tu. So I went to the back door sababu mbuyu wetu alikuwa amedoze kufungulia hivi Owen mimi sikumrecognize sikudanganya chalo junge mrecognize ile shati alikuwa amevaa yote ni damu damu actually nilikuwa zile za mimi nimeona vitu mobu kwa life lakini hii stay on a guy the guy was bleeding bad. Because I think what that time kina Liki ilikuwa mimi Liki Big Ted na Afya Center na Diki yes. Tukambio brother Rafton anapigwa acha mchezo seriously yeah. Watu wakatoka mbio yeah. So unajua tumeenda ku save aki hebu tell me how it was. By the way tulikuwa tunapata show zote kutoka Afya Center ilikuwa inaitwa Shilton Entertainment. That's how Dr. Nyamu. Dr. Shilton ilikuwa ni kina Liki walikuja wakajoin na Nyamu nakumbuka. So ndio ikakuwa Dimples Entertainment. Yeah. But we used to hang out. Chameleon was my friend. So Chameleon nakumbuka yake. Na Bebe Cool wametoka Uganda. So wametoka Uganda. So tungekaa nao nikinunua chips na kula pamoja. Yeah. Nakumbuka Chalo. Mimi naenda kule. Nakumbuka vizuri Chalo. Nakumbuka vizuri sana. So that time Ted ndiye alifika first. But Ted sina anajulikana. Alimanage convince wase. Oh my goodness. Mazee it was terrible. Mimi nakwambia ukweli. Niliona hivi Owen mimi ni brother yangu blood brother lakini roho ilishtuka ilisimama kidogo. Sikudanganya hata I wondered how he was working. So kuingia sasa noma ni my dad was very exact and specific about do not go. Yes. Sasa mlembea buda aje. Sasa uzuri buda alikuwa anawasha. Sasa buda akishalewa si amedoze na ni msana piga job. So ikifika asubuhi si anishia job. Si
Situ kwa na tough love. Hiko atimbuya na kuambia good morning day shie. Hakuna kituka hiyo. Kwani tunakatiana kwa hiyo au zi. Ya kiamuka naishi. Anaishia. Sasa asubuhi. Nikusisa sasa hoe ni ndio gani. Maze macho imekuwa red ile hakuna. Ikabidi tu come clean. Sababu pia mimi sina do. Nikambia tu mbuyu jamaa amepigwa. Sasa ndio mbuyu akaniambia sasa hii itabidi apeleko OC. So I took Owen from Umoja all the way to Kikuyu Hospital Eye Clinic. Eye Clinic. Sababu hao ndio wako walikuwa tuliambia hao ndio the best in the country. They're the best in the eye. Yeah. So Owen alifika hivi Kikuyu kama ameadmitiwa. Aliambia hii kuna kinaweza fanyika. You need surgery immediately. Akafanywa surgery. Alikaa kama wiki moja ama wiki mbili kituka hiyo. Nakumbuka kwenda kumuona, it was very emotional. Amekuwa ki bandage kukaka kidogo ikatolewa. So I started noticing, tukaanza ku notice kitu. Hiyo macho moja iko na kwa pupil ikaanza kuwa na kitu ya white katikati. So with time ikaanza ku enlarge, enlarge. That's how he lost his sight. So ikakuwa painful bana. Sasa nikashindwa hii ndio gani sasa. But the victory about that thing is that was the he's never told me, but I know hiyo ndio ilibirth Malaika awards kwa sababu now he sat where the disabled are sitting. Yes, he lived their life. It was not a story. Now he could relate. Now he could be somewhere looking at Chalo, lakini macho moja pia inaangalia huko kwingi na watu wanamwangalia vifani. So hizo vitu za self confidence, yes. Intimidation, yeah. Kuangaliwa nini. So he went through that 100%. Yeah. So what the devil had purposed for evil, God turned it for good. Yeah. So me usema hivyo, nasema the beauty about that whole story, Malaika awards, right. And the salvation, yeah. Disability awards ikatokea hapo. Yeah. Sasa baada hapo hivyo akipigwa pia mimi sikuwa niko saved. Hiyo ndio kitu watu wajuange. I was not born again. Yeah. It's just that I was not a party bad. Yeah. Sasa nikatoka hapo, mbuyu ikafika mali akasema amemaliza job. Na akasema we are old enough, mimi siwezi ishi na wanaume kwa nyumba. Inakuwanga mtaa. Inakuwanga hivyo. Akasema simba tatu kwa nyumba kuna either muhame ama mimi nihame. So ndio nakumbuka nikatoka nikaenda kutafuta hao. Nikapata hao ka bed sitter umoja wa 1K. Na mama mpaka ni mama Sony mpaka ni kuthank sana. Sababu alinitekina alinipatia bei poa. Hiyo time ilikuwa 2500. Then nikamwambia Owen, sasa mazee tunaweza tukatoka. Sasa Owen tukatoka kwa mbuyu nakumbuka na aerial na mattress. Those are the only things that we carry. That's what you carry. Yeah. And I had to conceal life hapo hivyo. In as simple as that. Ndio hiyo sasa. Noma. Na hapo baada ya hapo sasa ndio mimi nikakuja kuokoka. Sasa unaweza ukaunderstand. Napigwa pressure nitoke kwa hao. Yes. Mother akoocha, haezi kurescue. The only option I thought mother atakwambia umesha kuwa watu wakubwa. Mother akitamba yes. Hakuna to you. Yes. Sasa intakana utoke. Dem ndio huyo amekucheza. Bro ndio huyo ako hapo hivyo. Yeah. Unafikiria sasa mtapata massive vote from Buyu. Buyu ndio military. Anasema Muhammad boss. Hii nyumba tuwezi kaa simba tatu hapa. Yeah. So that time I remember ndio nikaja nilikuwa niko heartbroken sana kwa sababu sambu ya kenda job Owen alikuwa anauza manguo mtindwa. Yeah. Alikuwa anauza mamtumba. Yeah. Yeye Hariji of course. Yes. Hariji was Umoja. Yes. Na kuna boy wangu fulani alikuwa anaitwa DJ Mikimiki, nilikuwa natembea naye sana. Mikimiki simkumbuki lakini Hariji namkumbuka. Bas sasa walikuwa mahoka hapo mtindwa, alikuwa anauza manguo. So mimi ndo nachoko hao pekee. Mazee mawazo zinanichapa. So nilikuwa na shukuru, acha nishukuru family radio na TV. Nilikuwa naona preaching sana. So nikaanza kuacha preaching. Then one day nilikuwa nasikia sana Joyce Meyer. Then yeah, then nikapata Pastor Rod Parsley. Ndiye akasema kama utakuokoka okoka. Mimi nika give my life unto Christ. But now when you alifanya officially sasa ilikuwa ni shama. I went to RK nikamwambia nimeokoka. Na walikuwa na concert Safari Park. Hao ndio walikuwa the biggest gospel artist. Okelia Moko then. Okelia Moko. Hiyo ndio ilikuwa the biggest. Yeah. Wakaniambia welcome to the salvation now. So hao walikuwa kama spiritual father yangu. Na that is how nikaokoka kutoka secular nikakuja gospel. Owen now consolation yake ilikuwa kwa kusikiza reggae. That's why I tell people watu understand ukubwa wa reggae islands. Sasa Owen alikuwa askii sasa kina Shaggy kuna ambao ni watu wanaimba
bubblegum reggae. Reggae. Yeah. Bubblegum. Hiyo ndio bubblegum reggae. Lakini sasa mpaka usikize the doctor, usikize the prophets kina Sizzla Kalonji. Yeah. Usikize sijui mtabaruka. Mtabaruka. Au sasa ndio unasikia the reggae philosophers. The philosophers. Sasa Owen alikuwa anasikiza hao. Akika hivi ni Luciano, Sizzla Kalonji, Tabaruka na watu kama teachers, roots and ukisikia hao ndio watu wanasikia. So ikakuja ikakuwa ni kama religion. Until now tukaanza kuishi naye, akaanza kuona most of the time tuko na pray a lot. And hiyo ndio time Mr. Googs pia tukaanza kumpreachia, akakuja akaokoka. Mr. Googs na Vinnie Banton. Na Vinnie. Wakati walikuwa naishi Githurai. Walikuwa naishi Githurai. Kafika mahali wakati wa Githurai, wakakuja Vinnie alibaki bado Gidu. Vinnie alibaki Gidu. Mr. Googs akajiona mzake Kenyatta, Kenyatta alafu yes. Akuja Umoja. Yeah. So Mr. Googs alikuwa naishi na brother yake alikuwa anaitwa Oscar. So hiyo time akaokoka hivi but funny enough wakatoa Githurai remix. Na Mr. Na Leni. Mr. Leni ikanominatiwa Kora Awards. Yes. Mr. Googs akabackslide tena. Kasema mpaka ile nakapata de mzungu akapata aga hepa nandai nandai hey Googs man I love you bro you know I don't have anything against you so easy vitu challenges ni real by the way yeah. Because uko umo dem ngoso ameland ndai Googs Googs alikuwa msafi Googs hey, Googs na dreadi safi kuliko sabuni yeah. So tuna preach Googs yeah. Tena anarudi huku hivi but that was the birth of the new movement kama unakumbuka ambassador kutoka Uganda yeah. Akikuja Kenya nikamchukua akafanya inkane ikakuwa big song and I like the way that you're talking about Chameleon and Bebe Cool tukiwa pale Dimples yes. Wewe uliona venye hao sasa pia wali hustle and how it started with the Mbagea yeah. Na all hata before Mbagea before that all the records zingine zinakataa nyingi mingi yeah, zinakataa but the person who really took them to the next level was Ogopa yes because when they did Mbagea walikuwa yes. Red Sun had left one to moja yes Bebe Cool akakam wakajoin na Chameleon wakakuwa East African Bashment aki unakumbuka unakumbuka East African Bashment crew the first unakumbuka kabisa nakumbuka kabisa nakumbuka hizo mashow sasa Chris Kirwa ndio Sonko wa industry that time there was only one or two radio KBC. Stations KBC alafu ndo waka launch Metro but the wale wasa walikuwa na run industry Big Ted Maurice Okoth yeah Licky alikuwa very passionate lakini upande wa mademo Licky unajua ni models king of queens ndio hiyo sasa Licky is king of queens Licky Odera ilikuwa ni alafu Diki alikuwa homie Big Kev pia Big Kev the late guy my brother Big Kev yes so then tume move from nini Owen situation yeah Mokoka yeah how did Owen now join the industry akakujoin na when will you do a collab unajua mjafanya collab moja na yeye tumefanya by the ile moja naye bado. Bado but what I can tell you is this I remember after I got born again sana maza ku record kwa RK and I told Owen now that umeokoka come in my album and do your first song I by God's grace nilipatia Owen the first song kwa album yangu ya Mwikulu song number 8 yeah. Inaitwa by my side yeah. Ni Rafton featuring Roda Kivuva and Daddy Owen. Oh, I think you need to go the first studio session for Daddy Owen. Yeah. So ndi akapata ka confidence kidogo but RK ndi alimchocha sana because alikuwa anasindikiza studio. It was not like intentional. Lakini Daddy Owen alikuwa na ako very persistent, very observant. RK akasema nini wewe unafuta hebu ingia hapo hivyo studio kwa booth akaika verse. Yeah. That is how he did his first song. Then baada hapo nimekuambia sasa ambassador nilikutana the first time nilikutana ambassador alikuwa ananisumbua sana street nikikuja hapo Queensway alikuwa anaishi Kenya National Theater ananiambia kila siku alikuwa anaishi Kenya National Theater Rafton mzee I need you to help me mimi niko au nani naenda tu he was very persistent akaniambia now I want to tell you the truth me am a Ugandan but naishi kwa bar yes Kenya National Theater Kenya bar hapo nje akanipeleka akaniambia this is where I sleep nikaona by then bar anaambia wale hivyo kisha maliza anaekaga anaizo cushion analala. Analala. Yeah. Na anaambia mosquito zinamuuma sana. Nikamwambia, "I have a bed sitter, but my brother I'll take you in."
everyone asked me, unachukwaje stranger unamweka kwa hao? Mm. Sasa mimi nilikuwa namwambia God, sababu Bible inasema you have to take care of the orphans, homeless and wanaitwanga nani? Widows. Widows, orphans, homeless na hawa wenye hawana refugees. The refugees, yes. You've got to take care of them. Hawa watu wenye wametoka nje ya nchi. You've got to do that. Sasa nikafuata tu scripture, nikamwambia God, akinisanya Kenya tasanya, mimi nimefuata wapi? Akisanya bed na mattress. Na mattress, akisanya bed na mosquitoes. Ni wewe mimi nimekuachia. So hizo wana asili hata rija kanambia, unachukuaje mtu? Owe nako. Wanakuletaje stranger? Kama hapana, hii ni by faith. So by yani God kuonesha na his faithful ambassador got born again. Na akafanya ngoma ya kwanza inkane watu ikakuwa a very big song. Yes. Very big song. Yes. So kutoka hapo ndio Owen akaanza. Nimekuambia hiyo time Mr. Googs amokoka akafanya remix ya wase tumetoka Gidora ikaita Mr. Lenny akabackslide. Tena sasa ambassador amfanyia ngoma tena Mr. Googs akakuja tena akaredicate. Sasa ngoma yake ya kwanza gospel ndio walifanya na Owen. Haijali she no matter if you are black or white. Yes. Haijali she no matter if you are poor or rich. Lakini mbele ya Mungu sisi sote tuko same. Huyo ni ambassador. Sasa ilikuwa ni Owen featuring ambassador and Mr. Googs. Kisikia vastuni, they call me Mr. Googs and then from Githurai. So that's how they started now. Gospel yes, sasa. Yes, yes. So tukapata gospel artist, tumepata new ambassador, tumepata Googs, tumepata Daddy Owen. Yeah. The rest was history. Sababu kutoka hapo tukaanza kuwa na Kambi Kristo, tukakuwa na SK Blue, SK Blue, tukakuwa Harry G alikuwa saa hiyo, Porcupine. I mean list ikaanza sasa gospel ikaanza kuwa fashionable, ikaanza kuwa movement. Yeah. So your ministry ika expand sana. Uka na, influence badala pa Rafton kukakuwa na ringtone pia. Sasa ringtone watu wajuangi. Sasa simekwambia ambassador ilikuwa the same thing. Ananisumbua tu. Mimi mpaka akanipeleka kwa akanipeleka hapo Kenya National Theater. Hiyo inatunga nini? Wasanii. Wasanii ba. Akaniambia hapa ndo nilani. Akaniambia kama mosquitoes zinakuma hapa brother, mimi nitakuchukua. Na ambassador akakuwa another artist. Sasa sisi si Rafton na mihit kabisa. Mimi nilikuwa nakuja na convo ya wasanii wote nilikuwa nakuja kabla niimbe na wapatie platform. Sasa tumeitwa Mombasa. Kuitwa Mombasa ilikuwa sijui Mombasa Polytechnic if I'm not wrong. And tuko hapo poli katoto kananisumbua. Rafu nitakuimba. Nikamwambia baada hata sijadishi nasikia njaa. Kama nitakuletea chapati. Nikampatia do. Akakimbia akaniletea chapati. Kuniletea hivi, that's the first time I met ringtone. Alikuwa bado ni student. Alikuwa high school kwa sababu nakumbuka alikuwa high school. Alipomaliza ndiye alienda kwa street. Kuna time alikuwa street. Kuna hiyo ilikuwa before, ilikuwa after. Hiyo ilikuwa after kwa sababu mimi nikutana naye sasa alikuwa high school. Sasa kuleta hiyo chapati. Mimi nikamwambia niaje, akaniambia mimi nataka kuimba sana, nikamwambia then ukifunga shule kuja Nairobi. That time I was staying in Umoja. So every time ringtone alikuwa anafunga shule, alikuwa anakuja kusitay na mimi Umoja. Sasa nimehama kwa hii bed sita, nimeenda kwa room, it was a two bedroomed house, ino moja wani. So hapo niko na Owen, niko na ambassador, niko na Ariel kwa na, anakuja akienda mara moja. But sasa nikaongeza ringtone during the holidays. Sasa ringtone ni mse, uzuri yake alikuwa mse mpoa sana, alikuwa asumbui. Ringtone alikuwa anosha mpaka vyombo, na anacheka tu, anatupiga stories za coast, nini. Hiyo time tena ndio nikapata testimony kutoka Uganda, anitwa Martin Seku, tukaimba na ile ngoma Mola wangu nihurumie na Henry Mutuku. Sasa hapo ndio baada hiyo time nikakuja nikahamia Buruburu. Bado niko na ringtone, amemaliza sa high school, anaishi kwangu. Sasa ndiye akafanya ngoma yake ya kwanza. Gospel, sasa gospel inabamba watu wote waipenda. Ndio hiyo sasa. Sasa ndiye alitokea hapo akaenda sasa kwake tukiwa Buruburu. Umeona story sasa? Hey, ndefu. Ndefu. Lakini poa, ni story poa. Ni fit story noma sana. Yeah. Sasa tukakutana, tukakuwa ma friends. Yes. Ukapata of course mrembo. Mrembo ni wajuzi, lakini sawa. Sasa mimi ikafika hiyo time sasa nimekuambia sana nimetoka Umoja kwa bed sitter. Umeenda Buru? Nimekwenda Umoja, hiyo nyumba yenye ringtone alikuja, two bedroom. Hapo ndio ringtone nilikutana naye. Kuna Martin Seku,
Nilikuwa naongeza tu wasanii kwa hiyo crew. Tunakuwa tu wengi. Oh, and of course bado yuko. Sasa ikafika mali Burundi nimekaa. Sasa ndio ringtone baada ya kumaliza high school tukapiga naye masiku akaenda sasa solo. Buruburu pia hapo ndio Owen alitoka kwa nyumba yangu sasa. Sababu tulistay na Owen for about almost 10 years. Owen alikula sana. Chapati zinaisha na ugali kwa nyumba. Ni rafiki yangu namjua. Hata hapo ndio pia Eric Omondi alikuwa anakuja sasa akiwa Daystar. Daystar, yeah. Bado. Sasa Owen sana anaweza kunintroduce kwa kina Nashville, kina Eric Omondi, kina Gospel Fathers, unaona vile kina DNG, kina anaanza sasa kunintroduce kwa sasa ministry inaanza ku expand. So hapo sasa nikiwa Burundi nikafungua Lamstand Records. Yes. Na nikaanza kupromote wasanii wengi sana. Yeah. Unakumbuka Kabasa, yes. Verbal, yeah. Abi, Bishop Ben tukifanya makolabo, Gideon's Army tukiwa na kina Army, Danco. Yes. I mean the list is just endless. But hapo sasa ndio nikakuja sasa as a client moja akaingia hivi niko na huyu ni msupa sana. Namjua. Chalo, my brother. Nikasema nani aliingia kwa ni studio? Mwe aliingia nikasema hii Simba ya Umoja itabidi igurume hii. Mwe aliingia kwa studio is none other than my wife. Yes. Crystal Susan Mwatia. Yes. Nikamua sasa mazee udema akopoa mazee. Akofiti. Alikuwa kampusa, alikuwa Nairobi University. Yeah. Sasa nikasema bado nina mauoga uoga. Yeah. Juzi nimepita nimepitia chest break ile. Yeah. Ile ya kwanza ile ya mtaa. Lakini nikajichota kiuluya. Yeah. Nika apply, nikaweka hapo hivyo ma papers zangu. Nikijiamini mimi nikipresenting kana nimejiamini si failingi Buddha boss. Akaringaringa hapo kwanza mimi nikajua huyu sasa nitapiga kombora kutoka 18. Yeah. Akaingiana. Yeah. So mimi na thank God for my wife, I love you so much. Yes. Mama mrembo mzuri kweli, rafiki yangu sana. Best yako sana. Best yako sana. Eh? Yes. So bado unaishi Burua Molihama? Watu hii rafto unijaniambia mbona watu hii wangapi? Watoto ni wengi. Lakini unajua mlea kozi kwanza na watu hii. Wewe jua tu kaa uko curious. Watoto ni wengi. Lakini ni wewe unanijua. I purpose niliamua tu mwenyewe intentionally yes. Protect watu wengi. No, it's important to protect. Kwa sababu the kids. Yeah. Pia Kenyans on Twitter hiyo ndio hobby yao. Hiyo hobby yao. Sasa mimi usema mtoi wangu ama watoi wangu acha wakifika waamue what they join at their own time. The, yeah, wasipate wako under pressure ama wasishindwe. Kwani dada alituweka wapi, alituexpose kwa hiyo. Hata mimi haisiwezi. So mimi uambie wase jua tu yuko wako. Lakini ishi hapo. Eish. Lampstand Records. Yeah, man. Sasa ukamaliza, ukapata kolabo na MOG. Yeah, sasa hapo ndio unaweza ongea juu MOG. MOG. Nimepiga kolabo na sijui nani sijaimba naye kwa hiyo. Nani uje? MOG kolabo zako zimekuwa ngapi? Ni mingi sana. Nimeimba na Ben Gedhae. Ben Gedhae, ule Pastor Ben wa Eldoret. Bishop Ben Bahati. Gideon's Army, hiyo ni Danco, Alvo, Hariji, Verbal, Kabasa, Lonesome, Owen, Mary Wamboi. Mary Wamboi yuko kwe? Yuko, yes. Where is she? Yes, she's a minister. Akona ministry hapa hivi Mombasa Road. Yes, she's now an ordained minister kwa hiyo church. Tutafutie tumuinterview. Nita. Huyo, dear bwana. Ni mimba na watu wote. Henry Mutuku, na GSU. I mean, the list is endless, man. Yeah. Mungu Baba. So, mi uambia God. Kenya alinionesha, alinipea. Much more than what I'd ever bargained for. Because, shall we imagine? Mimi nimetoka village inaitwa St. Mogo Ichisiru in Kakamega. Yes. When I was in Kakamega High School trying to getting into the music industry, I was told, "Wewe mse wa ocha. Hauwezi. Hauwezi. Utaimba kaka la mashaka wako wapi wewe?" Utasema ingongo. Utasema ingongo. Wananiambia jogo wa kijiji ya wiki mjini. Yes. Unanishika. Yeah. But by God's grace, nikakutana na watu great kama nyinyi. Nikakutana na the cream de la cream kina yes. Chameleon Bebe Kun, yeah. Red Sun, nikakutana nao wase wote Isa Nameless because God tu alinipatia hiyo opportunity, not because I was different. Na umeona saizi amenipatia Lampstand Records, Lampstand Events, Roughware, and as though that is not enough,
senator. Mi ndio huyu sasa. Unataka kuenda senator. Mtoto wa village anakuwa senator Nairobi. Nairobi 2022. My friend, you tell me bana. Impossible is nothing. Eh? Impossible is nothing, man. I can tell you. So you don't aim high. You shoot high. You possess high. And when you have it, and you proclaim. God, you proclaim. And if God is your sponsor, my friend, the rest will run away. So how would you advise any young artist? Yeah. Ula nakam in the industry. Yeah. Kimalizia. Yeah. How will you, and what is the outlook of life unaona going forward? Outlook of life. Outlook of life is very simple. My advice to the young people, not even just artists, is you cannot do anything without God. Mimi nilikuwa na imba without God. Niligonga ukuta. Lakini when I accepted Christ into my life changed. So he's given me confidence where there is no one. I'll tell you, there's so many instances. Kama mimi, nikianza kuimba, niliona watu moja wakikama hivi. Hivi tu. Nikaona Nazizi ya kingia industry. Nikaona Gidigidi Majimaji wa kingia industry. Yes. Darling P wa kingia industry. Majize wa kingia, Jawabu. Na alikuwa nasema, you fear Fion, well, Darling P. Fion, Darling P. 4-in-1, you coming in your area. Yes. Iyo. I saw all those people. And when they were coming, most of them ilikuwa ni, rafto na meisha. Sasa the new kid on the block is this. Walisema hivyo mpaka hata kwa bradhangu dadiowe. You know that. Yeah. Ilifika mali wakati wakasema, bana sasa, rafa achia. Misha achia dadiowe. Haiwezi. Sasa ndio mimi nasema, uzuri yeye mwenyewe amen respect mpaka leo. Yes. But I'm just trying to tell you, human beings. Yeah. If your hope is in human beings, they'll isolate and take off from you. Yeah. But if your strength, the Bible says, I look up onto the sky, where does my help come from? My help comes from the Lord. You go to a point when King David was told, wakati alikuwa memes na Bathsheba, God alimwambia, sasa, who do you want? You must take a punishment. Yes. Would you recommend I punish you or I let people punish you? David alisema nini? Mungu wewe tu ni adhibu. Yes. So there is no any other fair friend than God. So my advice to the young people, form a friendship with God. I've seen very beautiful women, wameiva. Yes. Na mahongo wanawachukua, wanawa mess. Yes. Alafu wanabaki, wameisha. But hiyo name walikuwa nayo, hiyo figure walikuwa nayo, inaisha. So advice yangu mimi nitakwambia wewe kama kijana saizi, you don't have to go through the holes that I went through. You don't have to go into the ditches that I went through. I can tell you the secret is in accepting Christ, believe in God. Whether you're coming from a poor family or from a village, I've gone through all those things. And right now, I'm here as an aspirant for Nairobi Senate 2022 because God is my father. That's what I can tell you. Hakuna kitu kingine naweza nikambia wase. Sawa. Thanks bro. Much appreciated. Thanks. Nashukuru sana sana. Asante. Lakini bado wewe kula ugali mbili ama tatu? Inategemea na sufuria. Eh? Sufuria imepika. Kama ni kubwa ni sani moja. Kama sufuria ndogo tatu. Lazima tukule pamoja bro. Na ishutiwe watu waone intake. Lazima tukule pamoja. Levis, tunataka kwenda kula na Rafto na uweke kamera kwa sababu jamaa anakulaga ugali sita. Ndio hiyo sasa. Hapana mchezo. Hapana mchezo. Yes. Thanks for having me. Thank you. Always a pleasure bro. Thank you man. I'm so proud of you. Thanks. Sawa. Thank you very much. That was of course one and only Rafto on this episode of History Makers. Back to the many days in the industry, many years. From a guy who used to be with the most notorious group, Umoja Renegades, yes, to the kingdom of God. Yes. Thank you.